Nadhani nikisema ni kumtambulisha nitachukua kipindi kizima, kwa sababu ana kofia nyingi sana. Amekuwa afisa wa upelelezi katika makao makuu ya upelelezi kwa miaka mingapi? 15. Miaka 15. Ni mtaalamu wa kulipua mabomu, ni amekuwa katika msafara wa si rais mmoja, marais. Uganda ulikuwa afisa Uganda wa Rais Museveni, na hapa Kenya rais Marehemu Moi. Yeah. Kweli una kofia nyingi sana. Na ndiposa leo tunataka kutumia ujuzi wake kujielimisha kuhusu ulaghai. Kwa sababu kama ambaye amefanya kazi katika kitengo cha upelelezi, ni lazima ana ujuzi mwingi sana. Endapo una swali lolote tutumie, tutaelekeza kwake aweze kutuelimisha. Umewahi kulaghaiwa na unadhani nini ambacho kimechangia visa vingi vya watu kulaghaiwa? Labda kwanza kabisa tuanze kuangazia taarifa hii ambayo imejitokeza hapo jana, ambapo afisa wa magereza na aliyejisalimisha katika idara ya upelelezi DCI hapo jana kwa madai ya kuwapunja wa Kenya jasho lao kwa kuwatapeli ili wapate kazi na badala yake kuwaibia mamilioni ya pesa, amefikishwa mahakamani hii leo. Mshukiwa Grace Nyamohanga, kwa jina lingine Nasra, anatumiwa kubuni stakabadhi gushi, kutengeneza stakabadhi bila idhini ya idara husika na kuwatapeli pesa wahusika kwa njia tatanishi. Mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 50 ni miongoni mwa wengine wawili ambao wamekamatwa na maafisa wa polisi kwa tuhuma za kuwatapeli wa Kenya kwa njia ya kudanganya kwamba wana uwezo wa kuwapa kazi. Sakata hiyo inayodaiwa kuhusisha shilingi milioni 200 inadaiwa kufanyika miezi 10 iliyopita. Hilo amefikishwa mahakamani na sasa hivi tunaelezwa kwamba anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga ili kutoa nafasi kwa kitengo cha upelelezi kutekeleza uchunguzi zaidi kwa takriban siku 14. Ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia na tutakueleza mengi zaidi. Na kuambatana na swala hili, tumekuwa tukishuhudia visa vya Wakenya wengi kulaghaiwa kila siku katika sekta zote. Mtu akitaka kuingia katika sekta yoyote lazima anaitishwa kitu kidogo. Sijui ni vile ambavyo Eric Wainaina alisema nchi ya kitu kidogo. Je, inakuwa vipi? Kuna wepesi sana wa watu kulaghaiwa humo nchini? Bado ni ukweli ya kwamba kuna shida, na naweza nikasema ya kwamba maadili yetu imerudi chini, tuko mbaya sana. Naweza kusema ya kwamba tuko ICU. Kwa sababu mimi binafsi nilipoandikwa, naweza kusema ya kwamba niliandikwa na Dr. Francis Sang, ambaye sasa hivi amestaafu, na alikuwa mwalimu kule Kiganjo. Na nikienda kwenda kule Kakamega, hakuna pesa yote mimi nilipeana. Nilienda tu kwa uwanja na nilikuwa na karatasi ambayo ilikuwa na masomo mzuri. Nilikuwa na Division 2, na wakati tulitunga laini tulikuwa na watu wa Division 2 watu kidogo sana. Na mwishowe Dr. Sang akanichukua na nikapata nafasi ya kuingia katika kikosi cha polisi. Ile kitu naweza kusema tu ni kwamba watu wengi wameanza kufikiria ya kwamba mtoto yako ndio apate kazi ni lazima paka upeane pesa. Inaweza kuwa ni ukweli, inaweza kuwa si ukweli, lakini ukweli ya mambo ni kwamba mambo imekuwa magumu sana. Ni watu hawajiamini, ni watu wana pesa nyingi, au shida haswa iko wapi? Kwa sababu kama umesoma, inakuwa vipi kwamba ni lazima umpatie mtu pesa ndio akupatie kazi? Umetaja swala la maadili, lakini vile watu wa Kenya ni werevu sana. Inakuwa vipi mtu anadanganywa, unaambiwa nipatie 300,000 na nitakupatia kazi? Sasa hivi vile mimi najua mzazi yote ambaye ukienda kumwambia kwamba utampatia mtoto wake kazi, na umwambie akupatie 200,000, 300,000, niko na uhakika wa Kenya wa sasa hivi atafanya hivyo. Naam. Sasa shida ni kwamba tumepoteza maadili. Hii maneno nitakana yaanza kufunzwa kwa shule, turudi mahali tulikuwa kule kitambo, kwa sababu sasa hivi maneno imeharibika zaidi. Uwezi kupata kazi kwa jeshi, uwezi kupata kazi kwa polisi, uwezi kupata kazi na si hata kazi hakuna, kazi ziko. Ile shida iko ni kwamba wale wa kule juu na wale ambao wamepewa jukumu na serikali, sasa hao ndio wamekataa kufunga mianya ambayo inatumiwa na wao wakora kujaribu kufanya ama kuleta hii mambo ya kuongana. Na Wakenya wenyewe wanajua kile ambacho wanastahili kufanya wakati mtu anakuitisha hongo. Lakini mara nyingi watu watasema kwamba nitasema vipi na ni kazi natafuta. Sasa ndio hiyo, sasa utapata kwamba hata kwa kuongana huwa tunasema tunalaumu hula anapeana,
na tunalaumu ule anachukua. So ile shida iko ni kwamba pande yote mbili iko shida, ndio nimekuambia kwamba mambo ya maadili hapo imeleta shida, imerudi chini sana. Si tukiwa watoto kwa shule tulikuwa tunaambiwa kwamba kuongana sio kitu mzuri. Nakumbuka wakati tulikuwa tunakunywa maziwa ya nyao tulikuwa tunaambiwa namna hiyo. Na tulikuwa tunajua kwamba ukitaka kitu kwa ofisi ya serikali, ukitaka kitu kwa ofisi yote, lazima utumie tu mlango ambao uko sawa sawa na utafanya kile kitu unataka. Lakini sasa hivi tumefika kiwango ambacho lazima mpaka utoe pesa ndio upate kazi. Na hapo ndio unapata kwamba iko shida. Lakini ukienda kwa upande wa private sector, yani kwa kampuni kama KTN ama Citizen ama kampuni yoyote, utapata kwamba lazima apply kazi, uitwe interview, alafu kutoka hapo utapewa kazi. Lakini hizi kazi zingine ambazo ni za umma utapata kwamba imekuwa ngumu sana. Na ndio sasa unajua hayo ni mambo mawili tofauti. Kuna ufisadi na ulaghai. Labda ndio sababu matapeli wameona urahisi wa Wakenya kutoa pesa, ndipo wanatumia nafasi hii kwa laghai, au vipi? Ndio hiyo sasa. Na sasa jambo lingine ni kwa sababu sasa kazi imekosekana, unapata kwamba mtu amekuwa katika chuo kikuu na amepata degree kama ya IT. Sasa napiga mahesabu, anaona ya kwamba sasa kwa sababu sijapata kazi, basi wacha nitengeneze mtandao ambao nitajaribu kupata pesa kwa njia ambayo ni udanganyifu, na akijaribu mara ya kwanza afaulu, basi sasa hiyo ndio inakuwa kazi. Anaacha kutafuta kazi ya kawaida, itakuwa ni kwamba sasa paka aanze kuwalakai raia. Na hiyo ndio shida tuko nayo sasa hivi. Na nimeona mara nyingi katika mitandao ya kijamii, wengi huwa wanaweka jumbe pale, wanakuambia ukitaka kutengeneza shilingi 3,000 kwa siku, sijui bonyeza hapa. Mtu atajua vipi wakati kazi fulani ni ya kweli, ni halisi, au wakati ambapo analaghaiwa? Ni vitu kama gani, ni viashirio gani ambavyo mtu anastahili kuangalia? Kuna vitu mingi sana ambavyo ukiangalia utajua ya kwamba hii kazi si ya ukweli. Kitu cha kwanza, kwa mfano kwa mtandao ukiona kazi imeandikwa na inatumia email address kama Gmail, sasa hapo ujue ya kwamba sasa hapo hiyo sio kazi ya ukweli. Kwa kampuni mingi ambazo zinapeana kazi huwa zinatumia email ambayo inajulikana kwa .co.ke, .or.ke, email ambayo inajulikana. So huwa naambia watu ya kwamba wewe kama ni mtafutaji wa kazi, ukiona umetumiwa barua ama umetumiwa ujumbe wa kazi na account ambayo ni ya Gmail, kwanza ufikirie mara mbili, na kitu cha kwanza uende uangalie kwamba hiyo kampuni iko na website. Kampuni mingi ambazo zinapeana kazi utaona kwamba kama email address yake ni tuseme ni info@zubaida.com, utapata kwamba sasa hiyo .com inashikana na email address ama website. So unaweza kwenda ku Google na upate uone kwamba hiyo kampuni sio uongo. So watu wengi wanapata kwamba wakora wakati wanataka kukamata watu ama wanataka kutumia social media kuiba, kile kitu wanafanya ni kwamba wanatengeneza advert mzuri, alafu wanaweka. Na unajua sasa hivi kila mtu ako kwa social media, kila mtu ako kwa Instagram, kila mtu ako kwa Facebook. Mimi wanaambia watu ya kwamba tafadhali, sio kazi yote ambayo umeona kwa mtandao ni ya ukweli. Naweza kuambia kwamba zile kazi ambazo zinatangazwa kwa mtandao 50% katikati yao utapata ya kwamba ni za uongo. Ni jukumu lako kuhakikisha ya kwamba kuandika barua ni sawa, lakini sasa usipeane vitu mingi sana ambazo unapata ya kwamba unapeana telephone number yako, unapeana vitu vyako ambao ni personal. Sasa watu wataenda kujua kwamba ni personal. So utapata ya kwamba kama juzi nimeona ya kwamba kuna moja ilikuwa kule Masai Mara, wanatanganya watu ya kwamba watapatia kazi. Sasa ujiulize tu wewe mwenyewe, wakati ya COVID nani alikuwa anaandika watu Masai Mara? Wakati ya COVID hoteli zote zilikuwa zimefunga, resort zote zilikuwa zimefungwa. Sasa mtu akwambia kwamba anakuandika kazi, jameni, situmia hata common sense uone kwamba huyu mtu anakudanganya. So ni kitu cha maana ya kwamba wakati umepata kitu kama hicho, jaribu uulize wenzako, jaribu uende ufanye background check ama due diligence, uende kwa cyber ama utumie tu simu yako. Tumia simu yako uangalie uone kwamba hii kampuni iko ama hakuna, na kama iko wapi. Jaribu ufuate kabisa. Then kitu cha pili, ukiona wanakuambia kwamba tuma shilingi 500
ya kufanyiwa medical ama tuma shilingi 200 ama 300 basi. Kampuni yote ambayo inaitisha pesa wakati wanaanza kuandikana, ujue kwamba hiyo ni kampuni ambayo sio ukweli, ni matabeli. Wamepika mahesabu, wamejua kwamba tukiongea na watu 1,000 kama tunalipisha 300 tutakuwa tumeunda pesa fulani. Alafu ukifuata utapata kwamba hizo namba haziko tena. Jambo la pili ni ujumbe ambazo sangine wewe unapata kwa simu. Unapata unaambia kwamba umeitwa interview mahali fulani na hata wewe mwenyewe hujaandika kazi, hujaomba kazi. So watu wengi wanaambia kwamba wakati unaweka maneno yako kwa Facebook, jaribu kuhakikisha kwamba usiweke email yako inaonekana, usiweke namba yako inaonekana, kwa sababu hawa wakora wakati wanajaribu kufuata wewe, tayari wamejua namba yako Zubeda, tayari wamejua email address yako, tayari wamejua unafanya hapa KTN, tayari wanajua hiyo ujumbe wote. Sasa wakati wanakupigia simu utapata ya kwamba ni watakatifu. Wanakuambia habari yako madam, yani wanakuongelesha kwa njia ambayo hata kama utaamini ya kwamba kweli unaongea na watu, na wamejifunza jinsi ya kuongea na watu. Lakini mwishowe watakutapeli pesa na hautaamini. Ukistuka my friend, utapata ya kwamba umepoteza pesa mingi sana. Kwa hivyo kitu cha kwanza kile muhimu, uangalie email address ambayo wameweka pale, maelezo ambayo wameweka kuhusu hiyo kampuni, unaenda unafanya research na usipeane maelezo yako. Mpangilio wa kazi unakuanga ni kwamba kitu cha kwanza kazi inakuwa advertised, inawekwa kwa public, watu wa apply. Kitu kile kinafuata ni kwamba utapata ujumbe either wa simu ama utapata ujumbe wa email ya kwamba umekuwa shortlisted. Na wakati unapata huo ujumbe, hapo ndio utaamua kama ni mbichi ama ni unadanganywa, kwa sababu ukiona imetoka kwa Gmail ujue tu hapo kwamba unadanganywa. Na kama ni kampuni ambayo ni ya ukweli, utaona imetoka kwa HR manager, ama utaona tu ile namba imewekwa pale, unaona kwamba hapa kuna ukweli. Then jambo la pili ni kuna wale ambao wanahitaji kwamba watakuita interview ya uso kwa uso, na kuna wale ambao watasema ya kwamba kwa sababu ya COVID ama kwa sababu ya utafanyiwa interview kwa simu. Then wakimaliza hapo, sasa jambo la pili sasa utaambia kwamba nao ukuje kwa kampuni, uje ufanyiwe mahojiano. Then mwishowe sasa unaambia kwamba wewe ndio umekuwa wa kwanza, basi either upelekwe medical ama upelekwe wapi. Hapo ndio tegeza makosa ile watu wanafanya. Kama juzi wakati tumekuwa na wakati tuko na ugonjwa wa COVID, unapata kwamba umeapply kazi leo na baada ya kitu kama wiki moja unatumiwa appointment letter na hujafanya interview yote. Watu wengi wamekuwa konti kwa sababu wakati unaona barua na watu wanahakikisha kwamba kama ni Standard Group wamekopi logo ya Standard Group. Yani ukiangalia na ile logo ya kawaida hakuna tofauti. Sasa wewe ukiona hiyo barua, wewe unaona hii nimeangukia. Na hauku apply kazi. Shikilia hapo. Naona watu wametusimulia visa vingi sana, tutakuwa tukivisoma. Kuna mmoja hapa mpaka anatueleza kwamba hilo swali la kutoa kitu kidogo ni lazima. My wife aliambiwa kufanya tendo la ndoa alafu ampe kazi ya kuwa receptionist, na mwishowe hakupewa kazi. Jina langu ni Eddie, mke wako ndiye alikusimulia hili ama alikuwa amekuambia au ulijua vipi? Ningependa kujua zaidi, kwa sababu tupumzike kwanza, tunarudi na mengi zaidi. Mtazamaji, na kuomba usiende.